Katika maonyesho haya ya 4 ya utamaduni wetu, VETA kama tunavyofahamu ni taasisi ambayo inaandaa wananchi mbalimbali kuweza kupata mafunzo ya ufundi stadi. Kutokana na hii dhana kubwa ya utamaduni, VETA ina takriban zaidi ya vyuo 15 ambavyo vinatoa mafunzo ya sekta ya utalii na ukarimu, ambapo katika mafunzo haya yanaendana moja kwa moja na dhana hii kubwa ya utamaduni. Katika vyuo mojawapo ambacho kinatoa ni chuo chetu cha Mikumi, ambacho kina kozi ya ecotourism, kina kozi ya tour guiding, kina kozi ya upishi au food production. Sasa kwa mfano kwenye kozi ya food production inaingilianaje na dhana kubwa hii ya utamaduni? Kwenye kozi hii ya upishi kuna mada mbalimbali zinafundishwa kuandaa vyakula vya asili, yaani nikisema vyakula vya Kitanzania. Kwa hiyo wanafunzi wanapochukua kozi hii ya mapishi wanajifunza pia uandaaji wa vyakula mbalimbali kutokana na makabila yetu yaliyopo nchini Tanzania. Hali kadhalika katika kozi ya ecotourism yenyewe inajikita zaidi kufundisha mambo ya utalii ambayo yanaendana na kulinda utamaduni wetu ambayo ni cultural tourism. Kwenye kozi hiyo pia kuna kujifunza jinsi gani ya kuweza kucheza ngoma za asili kutokana na makabila tofauti tofauti ya hapa nchini Tanzania. Hivyo katika maonyesho haya VETA imeleta wanafunzi wakionyesha umahiri wa kucheza ngoma kwa ajili ya fani ya ecotourism. Hali kadhalika imeleta fani ya ubunifu wa mavazi ambayo imeweza kutengeneza vifaa mbalimbali na mavazi mbalimbali yanayoakisi utamaduni wetu wa Kitanzania, kama mavazi ya kaniki, mavazi ya vikoi, mavazi ya kanga, mavazi ya vitenge, mavazi ya nguo asili za Kimasai na kadhalika. Na washauri wananchi kwa sasa kwa ajili ya mafunzo ya mwaka 2027 basi waweze kutembelea tovuti yetu ya VETA na kutembelea vyuo vyote vilivyo karibu nao ambavyo tuna takriban zaidi ya vyuo 80 ili waweze kujiunga na mafunzo haya ya ufundi stadi. Kwenye eneo la utalii, na waahidi wananchi kwa ujumla kwamba atakapokuja kusoma hizi kozi zetu za utalii ataweza kujifunza jinsi ya kuongoza watalii, ataweza kujifunza jinsi gani ya kuandalia vyakula watalii, atawezaje kujifunza vile jinsi gani ya kuwahudumia vinywaji na huduma za vyakula, huduma za mapokezi, huduma za malazi. Vile katika vituo vyetu vya VETA pia tunatoa huduma mbalimbali za mikutano, tuna kumbi za mikutano. Kwa hiyo tunaandaa mikutano kutokana na matakwa ya wananchi au mahitaji yao. Katika VETA tuna vyuo takribani 15 vinavyotoa mafunzo ya hoteli, lakini tuna vyuo takribani 5 ambavyo vina tuseme hizi kumbi za mikutano, malazi, hoteli. Tuna chuo chetu cha ambacho ndio Center of Excellence kiko Njiro Arusha. Vile tuna chuo chetu kiko Moshi, tuna chuo chetu kiko Tanga, hali kadhalika tuna chuo chetu kiko Mbeya. Vile tuna chuo chetu kingine kikubwa kiko Mtwara na chenyewe pia kina hoteli. Hivyo tunawakaribisha wananchi kwa ajili ya kupata kozi na huduma zote za hoteli na kuweza kukuza hii sekta yetu ya utalii na ukarimu. Katika vyuo vyetu vya VETA hasa hivi vyenye maeneo ya hoteli, wanafunzi wetu wanatoka mahiri kwa kuwa wanaenda kujifunza kwa vitendo kwenye hoteli husika. Kwa mfano kwenye chuo chetu cha Njiro tuna hoteli ya nyota 3. Kwa hiyo mwanafunzi anajifunza mnyororo mzima wa fani ya ukarimu. Hali kadhalika Mtwara, Tanga na maeneo mengineyo. Karibuni sana VETA. VETA imejiandaa vizuri sana kwenye haya maadhimisho ya AFCON. Kwa mfano kwenye chuo chetu cha VETA Njiro tuna hoteli ya nyota 3. Hivyo vijana au wanafunzi waliosoma hizi fani za upishi, fani za arts and design, kubuni vitu mbalimbali vya kitamaduni kama shanga za Kimasai, mabegi, nguo za kitamaduni, utengenezaji wa vikoi kutoka kwenye chuo chetu cha Tabora, vyote hivi vitakuwepo Arusha kwa ajili ya kuweza kuwahudumia Watanzania. Hali kadhalika wanafunzi wetu moja kwa moja, wale ambao wamejiajiri, wale ambao bado wanaendelea na mafunzo, wanatumia fursa hii ya mashindano haya ya AFCON kufanyika
Arusha kuweza sasa kuonyesha bidhaa zao mbalimbali walizoziandaa na kutoa huduma.